na ile ya high school eh? Na mchele. Na imagine mchele ile mtu amezaa natakanga supu nyama. Wanaume mnasikia? Tunatakanga supu nyama. Si ndio mama zinawatetea? Yes, after that mama yangu tukampatia chakula lakini atumuongeleshei. After 3 months baba yangu akatuita mimi na my brother. Yule brother yangu ambaye ndo amebaki. Watu wengine wote mama yangu alipewa. Lakini mmoja mwenye amenifuata ndo amebaki na baba yangu. So tukaitwa tukaambiwa mama yenu kuna vitu anachipaka huku kwa matiti. So mumnyang'anye mtoto, mlee mtoto. Na wewe na weraji wewe utaweza kulea mtoto alichukua. So nikachukua mtoto akiwa mdogo tukafungia mama yangu juu. Praise God. Yes, nataka kuonyesha. Wale bishop hawatajisikia vile tunakuanga. Tukafungia mama yangu. Mateso mingi huko atumpei mtoto. Mtoto ananilivia hapa. Hadi napitia yule mama. Unajua sisi tuko huko atujui. Huyu mama ndio anatukula. So napitia huyu mama namwambia mtoto ananisumbua sana. Akaniambia ebu atiu. Wale watoto ambao wazazi wao wamekufa wanafanyanga nini? So ukiambiwa hivyo una respect juu hujui ni huyu anawakula. So mama yangu akafungiwa huko. Huko mimi ndio nilikuwa nimepewa funguo. Actually tunamfungia huko. Juu ya ile brainwash na ile mafunzo mbaya ya vitambaa na nini. Na hapo ndio mama yangu alikuwa anachapa baba yangu akimfanyia mambo mabaya kwa watoto wadogo na hapo ndio alipata mtoto wa 12 na hajapona. Na after hapo shosho yangu akakuja. Bado tumemfungia huko juu. Shosho yangu yani mother in law, praise God, ndio aliokoa mama yangu kwenye alikuwa amefungiwa huko almost 6 to 7 8 months. After tumemfungia huko juu na hiyo mateso yote, praise God. Anachapwa na baba yangu, anarepiwa huko kwote, mbele nyuma kila mahali. Na ni bishop na DPP yake. All in the name of Mungu amefanya nini? Amenena. So mother in law, shosho but mama ya baba yangu ndo aliokoa mama yangu. Mama yangu akakuja akachukuliwa akapelekwa kwa mama yake. Your mother will always be your mother, praise God. Amen. Lakini mama yangu mama yake alimgeuka. Yes, hakutaka kumsikiliza na juu mama yake alikuwa kwa hii dini hakutaka kumsikiliza. So akamgeuka na yeye akamfungia kwake. Yes, ni kama mimi nifungie mtoto wangu hapa. Na I think Pastor John you will invite my mom eh? Akuje ndo encourage wa mama. Na after that akafungiwa huko lakini alikuja akaokolewa na brother yangu ule wa kwanza juu alikuwa ameenda kutafuta riziki Nairobi. Na after that maisha ikakuwa ngumu. Mamangu akaenda Nairobi akatuacha huko. After kutuacha huko sisi tunaambiwa tutaletewa mimi. Nitwe kukuongojea after 2 weeks after month. Tunaona yule mama na watoto wake watano atujui kwenye baba. So venye aliingia kwa ile boma ni venye tu tulikuwa tumefungwa. Because even easy evil spirit ziko. Usiwahi ambiwa na mtu. I know Pastor Susan can tell you there is evil spirit. Zina exist. Ndio unasema ukiambiwa ombea bwana yako, ombea watoto wako, ombea mama mke wako ama hata wa familia yenu. So after that alikuja mateso ikakuwa mingi kule. Vitu zika change. Store ya chakula ika change. Kuchapwa anafeba watoto wake. So hawa 10 wenye mama yangu 11 mnyanga yule mdogo na ameenda na 12 kwa mimba. So hawa 10 11 10 brother yangu akua. So tukateswa na mingi na hapo nikajipata jela, praise God. Na hata kujipata before nijipate jela ndio nikaona mapenzi ya baba yangu imetoka. Sina mtu wa kulilia. Mama yangu huwezi mpata juu unajua umeambua mama yangu ameruka kichwa. So huwezi mtafuta na hapo ndio nilipata mimba ya kasichana yangu kadogo. Na after that mateso ikakuwa huku nikitoka shule ninadungwa kila saa masindano na huyu mama ya kuangaliwa kama niko na pregnancy test, niko na HIV test. Lakini venye niliona hii mateso atajua niko na mimba na anaweza nichapa itoke ama anaweza nidanganyilia nitoe. Nikatoroka nyumbani for 1 week. So nikiwa shule nikaambiwa ninawaletwa my own dad with that step woman wakanipeleka hadi polisi wakasema mimi na my brother ako shule international school tumepoison mtoto wake wa mwisho. So nikaingia jela, safari ya jela na mimba. It was hard. After hapo kesi ikaanziwa, mama yangu akapatikana akatuchukua. Safari tena ikaanza ya mashida for 5-6 years kililia hao watoto wakuje. Because mimi ndio nilikuwa nasema watoto watoke kule sababu nimetoka huko and I know the suffering that they are passing through, praise God.
ndio Mungu alikuja akafungua njia.